Leo tumekusanyika hapa katika Tononoka kwa minajili ya kwenda kumsika mzee wetu Willis Otondi. Yeye alikuwa ni care ya Jaluo katika East and Central Africa. Alikuwa mzee ambaye alijua mila zetu zote. Tena alikuwa mzee ambaye alikuwa anajua tabia ya Jaluo. Na alikuwa kama mtu ambaye tunamtegemea sana wakati kuna machafuko katika Kenya au wakati tunataka maelekeo kama jamii. Na tunashukuru bwana Abdul Samad Sharif Nassir kama gavana wa Mombasa. Tuliongea naye tukamuuliza ya kwamba anaweza kutusaidia tuende tusimame kwa mazishi ya mzee, na alikubali kwa mtu huo. Na leo alisema tuje hapa Tononoka ili atupatie magari ya kuwezesha kutupeleka karibu watu 300. Na tunamshukuru sana kwa sababu hiyo ndio kitu ambacho inatakana. Mtu akichaguliwa kama kiongozi lazima akubali mwito ambao imetolewa na jamii. Tunamshukuru sana. Na sisi leo tukitoka hapa tunaomba Mola ili wajua sisi kama Wajaluo tumekuwa pamoja chini ya baba. Yes. Na tunasema ya kwamba wale ambao walienda kufanya kazi, walienda kumtembelea Ruto bila kuogopa, wale ni kama wasaliti. Kwa maana baba alichaguliwa na watu Kenyans karibu 6 million. Na yeye ndio mwenyekiti wa ODM na kiongozi wa Azimio. Kama ulichaguliwa na ticket ya Azimio huko chini ya baba, ni vibaya kwenda kumuona Ruto kabla hujamuuliza. Afadhali umuulize, akikupa ruhusa nenda. Ile wakati baba aliposema ya kwamba tunaweza kufanya kazi na Ruto, Ruto alikuwa anaenda kututembelea kule Nyanza. Wakati huo tulikuwa hatuwezi kupinga Wajaluo kumuona na kuongea naye kama president. Lakini kurudi nyuma, unaenda kunywa chai State House, makosa kama mzee. Yeye ni kama kabaka wa Mtesa. Kwa hivyo ni mtu ambayo tulimpenda sana. Na Mungu aweke roho yake mahali pema peponi. Tunaomba tu kwa wale ambao wanaenda, mtuombee wale ambao wamebaki hapa. Tufike salama ili tumweke alale. Kwa hivyo sina mengi ya kusema. Abdul Samad aliniambia wakati wa kupiga kura, wale Wajaluo ambao wanaishi Likoni walimpa kura 100 kwa 100. Kwa hivyo nashukuru jamaa yangu ya Likoni. Na hii ndio mwanzo. Sisi kama Wajaluo tunataka tukae pamoja ili tusaidike na serikali ya Abdul Sharif Nassir. Asante sana. Hata hapo kitambo kulikuwa na jamaa yetu ambaye anaitwa Nyandiko. Yeye pia alikuwa na claim yeye ni ke. Otondi naye ndio tulimchagua. Na naomba tu wazee ambao wanapigania kuchaguliwa kama care watulie, kwa maana care, kuchagua care ni kama kuchagua pope ya Wakatoliki. Wanaenda kule Got Ramogi, wanakaa kama siku 3. Katika wale wazee kama watu 8 au 9 ambao wametoka katika locations mbalimbali katika Luoland, wanajiangalia alafu wanasema huyu ndiye ametosha. Kwa hivyo wale ambao wanapigania kukua kweli katika Luoland watulie mpaka tutapata mtu ambaye Mungu ndio atamtoa awe kweli ya Wajaluo. Tukimalizia, tunamshukuru kabisa kwa sababu kwa ile upendo na heshima amekuwa nayo kwa jamii ya Wajaluo. Alipata kujadiliana kuona umuhimu ya sisi kupoteza care ambayo ni mzee wetu mkubwa kabisa Kenya mzima. Wakaketi na wazee wakapeana matakwa yao na aliwasikiliza na akawapatia support ya mabasi. Kuna t-shirts, kuna tikiti kidogo ambao wamepewa pia ya kushikilia mfuko, na kuna maji wamepewa ya kukunywa wanapoenda safarini. Hii ni timu ya kwanza ambayo inaondoka ikielekea Kisumu, na gavana mwenyewe na msafara mwingine itatoka kesho ikielekea Kisumu ili yeye pia jumuike na wengine wanapoomboleza keria Wajaluo.
tunashukuru kwa sababu kutoka kwa jimbo la Mombasa, wengine wangesema sio kitu ya maana. Lakini kwa ile heshima akonao na jamii ya Wajaluo aliona awa support wakienda Kisumu. Tunawatakia kila laheri wanapotoka wakielekea Kisumu, wasafiri salama. Na gavana mwenyewe amesema atakutana na wao kesho huko Kisumu alafu kisha waende kwa msafara moja wakienda Matangani. Tunahimiza jamii ya Wajaluo kuwa tushirikiane, tushikane pamoja, isiwe kitu cha siku moja peke yake. Hii kuzungumza, watu waketi, wazungumuze, wajadiliane. Ikiwa kuna jambo lolote, wao wanaweza zungumuza, sio kusemezana. Kwa hivyo tunaomba hii ushirikiano ambao umeanza sahihi, wazee wetu watushike mikono, watuketishe chini ili tuwe pamoja na tupate kusapoti serikali ya Mombasa County inapoanza na miaka mitano ambayo inakuja. Manake tunajua kabisa hapa ni bedroom ya baba, na tukichafua baba mwenyewe hatakosa mahali pa kukuja. Kwa hivyo tunaomba wazee watushike mikono na wapatiane muongozo ili tupatiane support kwa mheshimiwa gavana Abdul Swamad anapofanya kazi yake, afanyie kila mtu kazi na mahali ambapo kuna amani na kuna uwiano. Nashukuru sana na santeni. Sisi CV 462 hatuna mambo mengi. Tunaomba Mungu atubariki. Tuende bara tumshike huyo mheshimiwa ametuacha na wale tunaenda nao. Tuombe Mungu tufike salama salmin. Hata wale watumewawacha nyuma pia tuombe Mungu. Manake hizi magari tunaenda kusafiri nao simetengeshwa na binadamu. Tuko pamoja watu wa Kisaoni. Nini? Watu wa Nyali constituency. Tuko pamoja. Mimi kama bangu bangu nimetoa shukrani na nyinyi watu wa Nyali constituency tushikane pamoja. Tuwe kitu kimoja. Tuunge baba mkono, tuunge gavana yetu mkono. Mali popote gavana atakuwa na tuhitaji sisi, tutajitokeza. Na tutashirikiana na yeye, na tutafanya kazi na yeye mpaka dakika ya mwisho. Sisi hatuna ubaguzi. Tuko pamoja watu wa Nyali constituency.